Mamake ndio siku mahali shababu anakuja kulipua. Mahali mahali shababu ni wajinga wale wakija. Hawaulizi una miaka ngapi mwanao. Umekuja na 25 tinga lipuliwa. Sio umeibiwa hiyo si mpango wa Mungu. Yaani mama jamaa corona imetoka China imefika Kenya. Yaanza na wewe na miaka 20. Watu wakija story, wakija kujua story ya mask, usharambwa. Sio umeibiwa. Hiyo si mpango wa Mungu. Biblia sema mwenye haki wa Mungu ataishi aone watoto wake. Mwenye haki ya Mungu afi mapema. Ukimjua Mungu vizuri, kifo zingine unakataa, si kila kifo unakubali. Wewe vipi wewe? Hata mzungu anakuambia you can take death. Kifo zingine unaweza kataa. Mimi 1997 nilipata ajali mbaya sana. Nilikuwa naendesha baiskeli nikagongwa na gari. Sasa tena madaktari walikuwa wamegoma. Nikaambia Mungu mtu aliyokupa zubiri. Haki yangu. Nikatoboa mazee wacheza nini? Haya 2004 mwezi wa 4 nilipata operation ya kichwa. Hii kichwa kuna operation sasa hivi. Kuna operation ya kichwa hapa. Nikaambia Mungu ulisema mwenyewe mwenye haki hapo mapema. Ataisha na watu wake na nikatoboa. Nikaambia Yesu nikuja tuwe na uzima tele. John 10:10. Yesu alikuja tuwe na uzima tele. Biblia sema kitabu ya mwisho ya Ayubu. Ile vazi ya mwisho ya Ayubu, hiyo huwezi sahau. Na ile kitabu ya mwisho ya Ayubu, vazi ya mwisho. Inasema Ayubu akafa mzee sana na mwenye kujawa na masiku. Kitabu ya Genesis 15:15. Mungu akaambia Abrahamu, utaenda kwa baba zako kwa amani na utakufa katika uzee mkamilifu. Biblia kizungu ndio tamu. You shall go and your father in peace and you shall die in a good old age day. Na utakufa katika uzee mkamilifu. Zaburi 91 verse 16. Yani Zaburi 91 ile verse ya mwisho. Mungu anasema ukimpenda atakushibisha na masiku na kuonesha ukovu wake. Biblia kizungu ndio tamu. I'll satisfy with many days and show you my salvation. Hata kushibisha na masiku na kuonesha ukovu. Yaani kwa mgonjwa unapona kimuujiza miujiza mwanangu. Hata uweze enda hospitali India. Wewe unaenda tu chemist ndio umeenda mbali. Unatoa 200 ndio unapona. Sisi Mungu anajua kukulinda na atakulinda sana. Tena Mungu nampendea nini? Mungu anango ana adarao mtu. Mungu aulizi kitambulisho. Yeye si kama muhindi. Muhindi bila kitambulisho hakupi kazi. Huwa anajudu wewe. Anaona wewe ni mtu mzima ndio uko na kidevu. Anaangana leta hidi, wambia muhindi hidi ni nini, anakombea kitambulisho. Mungu olizi kitambulisho, olizi certificate. Awa certificate wananiudi, wanataka certificate ya form 4. Na ole fika standard 8. Tena standard 8 yenyewe ulipata hii minus. Yani ule angwa flat, ulikuwa uho nani. Kiswahili ulipata 0, ahinsha 0. Na huko Mombasa, sasa kizungu, sini 0 plus, hesabu 0 minus. Lakini ukaandika jina vizuri kushinda watu wote Kenya. Yani jina lako linabaka walimu. Ukapatua hii minus, basi wako mbele. Yesu wakufika hata kejuani, na walikuwa na mwitarabi, yani mwalimu, teacher. Na wajaenda shule, Biblia sema Yesu walikuwa kuhubiri na kufundisha, watu wakasema huyu mtu tunamjua, hajaenda shule. Lakini mafundisho yake yanatushangaza. Yesu akamwambia mafundisho yangu si ya duniani, mafundisho yangu ni ya mbinguni. Bila nasikia Mungu akifundisha, mimi ndio nafundisha. Bila namwona Mungu akifanya, mimi ndio nafanya. Acha nikaombe mvuke mwendezeni. Asante bariki watu wako, manake Yesu ulisema ni heri masikio yaliyosikia neno la Mungu. Wale Mungu umebariki milele. Hata yale ambayo sijaomba Mungu shajibu katika jina la Yesu ni mwana kwa mimi. Basi Mungu awabariki sana. Wale wanijui mimi naitwa Isaac Kizungu. Yesu